nimeenjoy sana nimeenjoy sana santini sana sasa mimi nataka nikibia usunasikia huyu jamaa amenipigia simu hata simu tunataka tutume maliza tunataka kutoka oh jipya mnene sasa acha mimi niende umepata hiyo ngoja mbona ngoja ni check ah lakini wewe si ni unaomba Omu gombero Omu gombero Kona chesa Omu gombero na simu simu Na kutibawa Combination Mimi ni atari Jambana ni kombi ukuji na sister Hei lakini yoni unama Amemwe Kugeuza kichapati Umepata Ngoja ngoja kutoka nchu Hei Extra press baby when you wind and fall Apana siyo kilelewa la hiyo. Na nani? Siwe niambia pale ni kutu. Ilikuwa ni ya mtu mmoja. Mtu mmoja aje. Utatupati nje 1,000 babes. Wewe! 1,000! 1,000! 1,000! Waja siwe niambia iti nilikuambia ni mbwe nilikuwa nakataka. Alafu? Ukaniambia ni bebe dadangu. Nilikuambia unesa kumja na sister. Yeee! Ukuja utugeuza yako vile umenigeuza nilika nakataka iti. Ah, si. Ah, cheni hizo. Ah, si, si. 1,000! Na kama na uyu tuwa uyu Tabia gani? Nikwambia niko na 1,000. Ukasema unaweza ita sister. Kusema nilikuwa nafikiria ni kila. Yo, nauliza. Eh? Umetuona aje? Kama rais mwenyewe ndiye amesema kila paka ilipwe. Mimi nitatoa pesa wapi mimi? Ya kulipa paka. Kulipa paka. My friend. Sasa mimi si atakuwa na paka? Hapana, sikasema hivyo. 1,000 tunafanyia nini? Mwanzo anataka kulipa kila kimeotwa. Sikwenda 1,000. Ikakapo mafuta. Eh? Ikaekwa spray. Wewe sasa zuri ulikuwa ungeuza kama chapati. Kama chapati. Unasikia harufu ya paka wewe? Eh? Paka safi, paka clean kabisa. Ni vile wewe ukuni explain. Au ungeni explain hiyo hata singekuja. Hapo mimi hata hizi video sifanyaji. Mimi ni mtu niko na bibi, niko na watoto. Customer. Mimi niko na watoto lakini sina bwana. Customer ukikuja hapa, ukanigeuza. Eh? Hizi ulikuwa unafinyafinya kwa nini na 1,000? Si wewe ndio ulisema nifinye. Mimi kitu nilikuwa nataka ni kidogo. Wewe ndio uliniambia nini? Unataka nini ndio mnaniingiza kwa hizi story? Mimi wewe unigeuza nini? Unataka nigeuza kama chapati kwa nini? Kama unajua na 1,000 nini? Sasa mnataka aje? Mnataka ongeza. Sina pesa. Hakuna pesa. Hakuna sina pesa. Sina pesa. Ngoja uone. Unaona ile kitu kwa Facebook inaitwa nani? Buyers be beware. Ndio tunachukua mwizi. Msifanye hivyo. Mwizi wataka kaa vizuri mwizi. Fungua kifua yako. Fungua mwizi wa paka. Sasa hizi ni gamini. Mwizi wa paka. Tabasamu. Niko na familia. Tabasamu. Mwizi wa paka. Tabasamu. Mwizi wa paka. Mwizi wa paka. Kaa vizuri. Wewe. Weka uso. Tabasamu. Smile vile ulikuwa na bibi yako. Ehe. Ulikuwa ngie ukifanya hivyo. Bibi yako ajue vile unakaa. Fanya vile uliita baby. Baby. Aha. Eh, tena. Baby. 1, 2, 3. Baby. 1, 2, 3. Come over. Ehe. Tabasamu. Smile. Baby. Ehe. Come over. Ehe. Sivyo ndo nilisema. Eh, na hiyo call me daddy. Baby. Ehe. Call me daddy. Call me honey. Sema vizuri kwa fura. Smile. Baby. Call me daddy. Na sita wahi iba paka ya mtu. Sita wahi iba paka ya mtu. Maana paka sahi nalipishwa. Maana paka sahi nalipishwa. Paka rais analipisha paka 200. Paka rais. Sasa rais. Wewe. Paka rais analipisha 200. Sasa bibi mtosha. Babes. Tuache mjinga. Na unaona hiyo pesa imebaki. Unatumana. 1,000 ngapi? Moja. 1,000 ngapi? 2. Kwa sababu umetufanya sasa, asiri imepanda. Utatuongezea 2,000 kwa hii pesa itakuwa 3,000. Babes, niko na pesa yako 1,500. Sawa, usipo. Mbona msemangi? Wewe, tutasaa msile mtu kwenu. Nakutaka, nataka kila mtu kwenu. Sasa mko na bibi na watoto. Hata uzazi uko unaingia hapo kujua kwa nini ukufanyia bibi yako. Ana paka? Watoto wako watajua dadi anapenda paka za wenyewe. Unapenda paka safi na utaki kumlia. Babu simacha simu yako. Kipe. Leta hiyo simu. Mwizi wa simu na paka. Mwizi wa simu na paka wewe.
Sawa. Baby, you know I love meat. I want pork. Pork? No, I don't like pork. Come on. Let's go. I'll buy you pork. Pork, they are not ready, but that guy, I've already called him to arrange for us pizza and pork. Let's go and have pork. Baby. Let's go. After we finish eating, we go in the house and eat the other one. I hope they are ready. Always. I hope there is no, you are not in here, Shari. You are Safi. My girl for life. Now I can do everything for you. You are my sugar. The sugar is my tea. Cockroach in my cupboard. Please, let's go. I will do everything for you. This life is sweet too. Big name. XO. How are you, my guy? I'm fine. Where are you going? I was going to see Jare. I will see later. No, wait. Let me even greet this beautiful lady. Let's talk later. So this one was the one you were telling me. Let's talk later. Wait, I have to greet this lady. Yeah. Okay. That's my baby girl. So this one is the one who told me that the mother died. Jane. Is it Jane, Mama? It's Jane again. Madam, let's talk. No, you told me it's the mother of your girlfriend. No, right? It's my girlfriend. So it's Jane. It's the one called no, Jane. No, it's not Jane. Babe, I was just asking. Allow this guy. Drunk. Exodus. Oh, the other time you also told me Doro. No, he's your not drunk. Doro. He's Exodus. Not drunk. This guy is drunk. I'm asking. Bro, let's wait. Talk later now. Go your way. Is it Dorothy? I'm that this one. This guy Dorothy. Exodus. Let's go. Babe, come. Okay, bro, we'll talk later. We'll call you in the evening. Exodus. I will call you in the evening. Babe, calm. Babe, calm now. Allow this guy is drunk. You don't know what he's saying. You're playing me. I'm not playing you. You are my love. Ah, baby, don't cry. Leave me. Please leave me. If you cry, I will cry. Please leave me. I love you so much. I don't love you that anymore. That guy wants to spoil please our life. He wants to spoil the fun. Ah, babe. Leave me. Come, let's go. Stand first. Stand. Hi, baby girl. Exodus. God will punish you. God will punish you. Want to spoil my relationship. Don't mind that guy. My brother can stop. This God have mercy upon us. Hey, even though the melange was us, even though we're not just a second. So, XO. Ah, big dream. Yeah, I'm good. Hey, you're gonna swallow. Swallow, guys. No, you are CS, president of the Nigeria. You have money, you have money. Yes, yes. Cabinet secretary. Yeah. Ile Ampia. Those new ones. Oh, ile Ampia. Eh. Rais alinifikia jana. Ah, kapata kumbe unajua rais alikuwa na swim. Ruto. Sasa kwa swim akakutana na nyangumi. Sasa nyangumi akasema eti yeye hawezi kucheza mpira, refari akapiga frimbi. Sasa refari kutoka kwa uwanja akajipaka eti anapika hiyo nini hiyo nguruwe. President akamwambia mimi sikuli nguruwe. Ikabidi sasa warudishe hiyo kitu kwa Supreme Court. Sasa hapo kwa Supreme Court kuna mwenye alikuwa analinda mochari. Akasema ya kwamba hiyo bodi haiwezi tolewa hiyo siku. Sasa president akashtuka sana akasema, kwani hiyo bodi yetu na hiyo bodi hapo imekufa kwa sababu hiyo bodi ilikuwa inacheza mpira na hiyo time referee akasema iti mpira yesi endelea kwa sababu hiyo bodi ilikuwa imesema cabinet secretary ile wa mpya kuna ya president yeye amechagua si ndio nakwambia si unasikia alichagua Chirichiri na Adedwal Kindiki sasa Kindiki mtoto wake si unajua alikuwa anasoma huko University of nini of London. Sasa huko London wakasema TBBC hawatatangaza habari tena kwa sababu Larry Madowo alikuwa ametangazia watu Citizen. Sasa wakasema Citizen na Radio Ramogi
iti sasa waizi takasa maneno ya Raila. Sasa Raila ameamua kujoin Wiper. Sasa watu wa Wiper wote wametolewa, sasa tayari Tanzania wana president. Because Libya pia walikuwa wafawa waende hiyo maandamano. Libya? Yeah. Sasa Ethiopia wakasema, waki Libya wakitoka, wataingia Ethiopia wao wote. I'm talking of God. See, that's what I'm telling you. You love me. You can die for me. Always. There's nothing that can between us. Nothing. Baby, you are you sure there's nothing that can separate us? Nothing can separate us. Akuna. Akuna. Only death. Death. Baby, let's go home. What then you could pick here something nice or cool. Let's see. Baby. Confused generation. Ebu nione ngoja. Sione kwa mikono yangu. Kwanza nini? Ona ndio hii. Sibibi si umeokota pesa. Si sasa niko sawa. Hapo atie tu. Ni yangu nani amekuwa? Ni yako aje na umekota do. Si umekota bajini si tunagawana. Eh, mwanaume usikia hapo. So you say there's nothing that can come between us. My friend, nilikuwa na kudeal sababu siko na do. Nimepata do. Do you know what you say? Tunigawia ta 50 ball. Kwa nini usikia aibu? Aibu gani? Si pesa umesonga pesa hapo tukiwa na wewe. Sasa ni yangu. Sasa hizi ni gani? Ah, wewe ni nini? Mimi usishinde kwa umenifuata. Unanifuata nini? Enda. Sasa hizi ni gani? Si unipatie kitu unanipatia. Na kupea nini hapa kwa pesa yako? Si umeokota hapa nikiwa na wewe. Ni yangu. Ala. Ai. Sawa, enda nayo. Daona place utafika. Ala. Unaokota kota pesa kwa bari. Daona place utafika. We need to find. Wow, mwakinya. Mwakawega. Mwora ikarani atia. Iyo sawa. Unogate. Mwodeo, mwadeo, mwono. Iyo, re, re. Iyo, re. Mwakwambia zini mwabarikiwa na wanawake. Mwabibu warembo buwana. Mwina sasa kama huyu wangu. Zini God dwelling tukumbuka. Bibi huyu wangu alisema hizi ni acha hata kama ni nini. Walai. Hata vila hata babaka likambia huyu amenipatia. Iyo mapenzini ni diet ya mani. Walai. Hata mimi pia wangu hapa. Kitu hali juli the same same. Yani tunapendana tu kama chanda na pete. Mimi ndani ya Lake Victoria. Ay ay ay. Eh, dunia ngode no hi. Ah, ino tukira pia na koje. Ah, bali unasema nini? Bali unasema. Damu tu ara. Ala niliza venye weka. Oh, ya, pikia bisi. Ah, ya, nona. Huyo anaweka. Nona na nona. Huyo anapikia bisi. Eh, tunaona kwa. Oye, ore. Weka ni igere. Weka ni igere. Igere. Oi, mwanangu. Ana ni nako etukirira. Aka etuke ni ugwa. Non. Oh, anakusifu sana. Anakusifu sana. Anakusifu sana. Naona ndio anafanya hivi. Mimi ni wanao wengine wanatupendanga hicho dada. Nilikwambia aje. Usioe wajaluo, tuwe wa Kikuyu. Wa Kikuyu, wa Kikuyu wanajua ku treat wanaume vizuri. Nilikwambia wajaluo na wana kichwa ngumu. Mimi bibi yangu ananipiganga chakula mpaka anainama akinisafu. Ni wewe. Ni wewe. Eh? Bwana yule tawedo. Tunazia kisema I'm going to go to the house. Wacha peleke mzee nyumbani.
nilikupenda. Nilikutuma na vidayo.